إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الناس عباد الله يقول الله سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم ويقول الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا عباد الله الله سبحانه وتعالى ameweka mtihani kwa yeyote anayedai kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala basi na amfuate mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho aliyomwamrisha awe atayatekeleza kama alivyoamrishwa na katika makatazo aliyoyakataza muislamu awe mbali kabisa na makatazo kama hayo huyu anayemtii na kumfuata mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mkweli katika madai yake ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala akamjaalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo mfano mwema kwetu sisi kuiga لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة منفن مزرسانا ومتومع الله صلى الله عليه وسلم إكيو مسلم وتفوت وكم ويجا بس أنا يتاكك ويك وكتك وروضا أو وقوانزا كبيسا متومعية محمد صلى الله عليه وسلم ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amsifu na kusema wa innaka la'ala khuluqin azim akamsifu tabia yake njema sallallahu alayhi wasallam na dini aliyomteremshia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akamkamilishia kwa kusema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina kwa sheria aliyokuja nayo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sheria iliyotimia kamilifu hakuna muislamu yeyote ana shaka kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoka katika ulimwengu huu isipokuwa baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuikamilisha dini yake na yeye mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hakuondoka katika huu ulimwengu isipokuwa baada ya kufikisha kikamilifu bila ya upungufu wa aina yote dini ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala
amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika ewe Muhammad mtume wangu, hakika wewe ni mwenye kuongoza watu katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo yote aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam ni mambo yaliyonyooka. Kwa sifa hii aliyomsifu nayo mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagh al-mubin. Waislamu, mkimtii mtume sallallahu alayhi wasallam mtaongoka. Hakuna yote katika wanadamu ambayo hupokelewa kila linakuja nalo bila ya kuuliza isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila amri aliyotuamrisha hatuna budi sisi isipokuwa kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tumetii amri ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ndiye muislamu wa kikweli. Anapoambiwa qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam, husema sami'na wa ata'na, tumesikia na kumtii mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، بعد يكتاج دليل هيزو تنززتاج فمجنكو هكونا مسلم يويوتي ana shaka juu ya kumtii mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata, lakini la ajabu, waweza kushangazwa na baadhi ya Waislamu, kuna mambo ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha na mtu akakhalifu katika amri kama ile, na anapoelekezwa akafanya ukaidi na kuuliza maswali mingi na kufanya upinzani mwingi, pamoja na kuwa ashaambiwa aliyekwambia haya ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutataja sunna katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aweza kuona ni jambo dogo, lakini hakuna dogo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aliyeamrisha ni Allah subhanahu wa ta'ala, akafikisha mbora wa viumbe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi jambo la sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam litakuwa dogo? An Umar ibn Abi Salamah radiyallahu anhuma qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sammi Allah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Muttafaqun alayhi. Katika amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii adabu, tunapotaka kula chakula chetu na kunywa kinywaji chetu, mtume sallallahu alaihi wasallam amwamrisha kijana Umar ibn Abi Salama radiyallahu anhuma, amwambia samillah, unapotaka kula au kunywa usisahau kutaja jina la Allah na kusema bismillah. Wakul biyaminik, na ukila kula kwa kutumia mkono wako wa kulia. Na hivi ndivyo alivyotuamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam, tule kwa mikono yetu ya kulia, tunywe kwa mikono ya kulia, tutoe kwa mkono wa kulia, tupokee kwa mikono ya kulia. Haya ni mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakul mimma yalik, na unapokula kula kile kilichoko chini yako. Ibadallah, mtu anaweza kuona ni jambo dogo, lakini kama tulivyotaja hakuna dogo katika sheria ya Allah. An Salama ibn al-Aqwa radiyallahu anhu qal akala rajulun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bishimalihi,
alaihi wasallam kwa jeuri na kumwambia mimi siwezi kula kwa mkono wangu wa kulia. Qala lastata'ta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapiza na kumwambia na wala hutoweza, ma manahu illa al-kibr, hakuna kilichomkataza yeye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amri hii isipokuwa ni kibri. Na kila anayekataa haki ni mustakbir, kila anayekataa haki ni kibri ndicho kilichomfanya yeye kuikataa ile haki. Qala la astati, qala la stata'ta, na wala hautaweza kunyanyua mkono wako wa kulia juu. Asema mpokezi wa hadithi, fama rafa'aha ila fihi, mkono wake wa kulia ukaganda na kupooza pale pale, hakuweza kunyanyua tena kufikisha katika mdomo wake. Walhadithu rawahu al-Imam Muslim. Ni wangapi leo katika Waislamu tunapokula hula kwa mkono wa kulia vizuri, ikifika wakati wa kunywa maji hula kwa mkono wa kushoto? Na wengi unapowakumbusha watakwambia sitaki kuchafua chombo, kana kwamba akishakunywa katika chombo kama kile hakitaoshwa. Nani aliyokuambia mdomo wako msafi mpaka katika nyumba zetu tutaosha kikombe chako? Nani aliyekuambia hayo? Maadamu umetia mdomo wako, hakuna mahali popote isipokuwa kile chombo kitaoshwa. Wacha uongo, ni kibri, kwa sababu wakumbushwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam waifanyia kiburi. Na sisi tuwaambia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wanaofanya kibri kuiwacha hii sunna, lastata'tum, na wala msiweze kunyanyua mikono yenu ya kulia katika vinywa vyenu, na ipoze mikono yoyote anayedharau sunna ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hadha rasulullah. Leo utazungumza jambo hili, mtu ataliona ni dogo, wengine kwa huluu waliokuwa nayo watakwambia ulimwengu hali inavyokwenda na Waislamu wanavyodhulumiwa. Leo utazungumziwa kunywa kwa mkono wa kulia na kula kwa mkono wa kulia. Ikiwa hili lilikushinda, utaweza wewe kubeba bunduki ukautetea Uislamu wakati washindwa kubeba tonge kwa mkono wa kulia? Kadhabun. Ukisema waweza kunusuru Uislamu wakati washindwa kula na kunywa kwa mkono wa kulia, ikiwa hili waliona dogo limekushinda, utaweza lipi katika sheria ya Allah? Fattaqullaha ayuhal muslimun. Wako watakaosema lakini tuone hadithi zataja kula, hatujaona inaotaja kunywa. Hawa wako wengi sana katika mujtama wetu, na chanzo cha haya yote, ibadallah, wengi huona washambuliwa, lakini hatutaki kusoma, ndio shida. Ndio maana twadharau maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa vijana mnaowaona mwapishana na wao, ukimwona kijana habebi kitabu kwenda darasani kusoma, wala hana muda wa kukaa katika madarasa misikitini kusoma, jua huyo kijana ni mzigo katika ummati Muhammad, ni mzigo ulio na madhara katika ummati Muhammad. Hawa ndio wanaosababisha balaa na kudhulumiwa Waislamu na kuwa wadhalilifu. Ibadallah, an ibn Umar radiyallahu anhuma qal, رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أحدكم فليأكل بيمينه وإذا شرب فليشرب بيمينه. متوم صلى الله عليه وسلم كتك حديث لبكي الإمام مسلم أسمى أنا بتك كل مجوان بس نآلق ومكنواك وكليا نانا بكون مجوان anywa kwa mkono wake wa kulia. Kwa nini Waislamu kila wakati tukumbushana? Ukialikwa katika karamu, wallahi utapata tabu. Ukitizama asilimia kubwa ya Waislamu, ikifika taimu ya kunywa maji au wakati wa kunywa maji, hunyanyua mikono yao ya kushoto wengi. Lau kama utasimama uanze kumkumbusha mmoja mmoja, ni wengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema,
فإن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله. رواه مسلم. كل حقيقة شيطاني ني أن يكون كمكن واكي وكشوتو نهو شيطاني هون وكمكن واكي وكشوتو shoto juen mmejifananisha na sheitan, mmejifananisha na adui wa Allah sheitan, mukawacha kujifananisha na kipenzi wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashangaza maneno haya utayasema na ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, na bado utapata mtu nimesahau, basi mara moja, mara ya pili asahau, mara ya tatu maisha yake yote akikumbushwa asema amesahau. Sikusahau ni kwa huna ihtimamu wewe na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, hakuna dogo katika sheria ya Allah. Muangalie aliyetuamrisha nani. Ikiwa kweli tumpenda Allah, basi na tumfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد.